nimekuja hapa Coast ili tujaribu kujaliana na watu wa Coast kwa nini William Samoei Arap Ruto alimuita Raila conman. Kwa sababu labda kuna ukweli kidogo hapo. Kwa sababu huyu mtu alitumia M-Pesa pay bill number 991444 ili kuambia Wakenya wamchangie pesa ya uchaguzi ya repeat election. Yeye mwenyewe akazushia uchaguzi. Hiyo pesa Wakenya wajajua ilienda wapi na walitoa kwa nia ya uchaguzi. Pia kuna wakati ambao alipatiana M-Pesa pay bill number ili aweze kuchangisha pesa kutoka kwa Wakenya ili alipe walimu wetu ambao walikuwa wana strike. Hakuna mwalimu mmoja mwenye ameshailipwa hiyo pesa. Na Wakenya wajaenda kuambiwa ile pesa mlilipa kwa sababu ya mshahara ya striking teachers imeenda wapi. Kwa hivyo mimi naona ukweli ya kuitwa conmanship. Huyu jamaa pia wakati mwingine alipitia Uganda wakati wa 1982 coup akifaa nguo ya priest. Na tunajua yeye sio priest, yeye sio bishop, hata hajai kuwa altar boy. Sasa wewe ukifaa nguo ya priest kujifanya wewe ni priest, si hiyo ni conmanship. Na pia mimi naonea huruma maskini Kalonzo Musyoka. Alikuwa amestuliwa mpaka na avocado wakati wa swearing in. Akaambiwa tunaenda upande ile ya Canaan. Maskini Miguna saizi anaungua huko Canada. Na ni kwa sababu aliambiwa na conman amuapishe. Baada ya kumuapisha yeye akaenda State House badala ya Canaan. Naye serikali kujaribu kugoogle Canaan, hakuna country inaitwa Canaan, wakapata iko Canada, wakapeleka Miguna huko Canada. He is suffering from huko Canada. Baada ya Mudavadi kusema nasa hao, yeye akawachwa pia kwa mataa. Hii Wetangula tena baada ya kusema it will be noisy, messy and it will have casualty, he ended up becoming a casualty courtesy of somebody who is a known conman. Wewe uliharibu Ford Kenya, ukaharibu NDP, ukadestroy KANU, ukadestroy LDP, ukadestroy Orange, Cord na NASA. Sasa tukukuita conman, kuna makosa kweli?